Hey, niache Kenya si fungue. Ni nani? Ni mimi ndio fungua, fungua. Nani wewe? Si ni mimi, kwani unijui? Ah, wewe fungua. Oh, brayo. Zi ni mimi msee. Oh, kivyo si unasema? Ah, watu ufala jo, Kenya, fungua. Asijiseme basi. Yoi. Asina? Ui. Skuski sema. Kak. Wewe kwani unijui sauti yangu Kenya? Fungua. Si useme huko kaya hapo. Sasa mtaka nikae hapa aje. Nakuja kwako au nakataka kumfungulia? Awe kuenda wewe na mtoto. Kenywa jo, si usikie tu sauti, sikia sauti alafu ufungue. Awe kuenda. Ah, kuenda si ukae basi. Ah.